So hapa Rift Valley na Mlima, I am very concerned because these are my people. Sasa hivi vijana wakikuisha kwa pombe, mimi na rais tutakuwa wapi? These are our children. Let's work with the church. Let's work with elders. Tujaribu kutengeneza maneno. So mimi nikimalizia niseme serikali yetu inaongozwa na rais wetu William Ruto is steady and very stable. There is no problem and there will be none whatsoever. You know, many people are still in denial. Wale ambayo walikuwa na mpinga rais, including the media, the Standard newspaper, ambayo ni ya kijana ya Moi, they are still in denial. They are still looking for a way how this government can have a problem. Wanaota ndoto ati rais na naibu wake wanaweza kosana. Sasa mimi na watu ya Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta wa sawa sana wa president, alikuwa anatupeleka barabara hiyo, tukasema hapana. Huyu kijana ya Sugoi tunamjua, tunampenda, hakuna haja tukosea, ametusaidia, ni mchapa kazi, ako na maono, tukaamua tumchague. We mobilized. Hawa watu hawa magazeti walikuwa nasema Mkikuyu hawezi chagua kabila ingine. Sidi walikuwa nasema? And we did. They have not given up. If something small tumesema, wanachukua microscope kuangalia kama iko shida. Mimi nimesema watu ya Mount Kenya waungane. Because unlike the people of Rift Valley, mimi nilisaidia rais na nilijaribu lakini sikufanya vile ningependa. I would have liked to do much better. I gave President William Ruto from the mountain 87%. I lost 13%. I am looking for that 13% to give William Ruto in 2027 100%. Sasa nikisema hiyo wanasema there is a problem. Sasa iko shida gani? Hii kutafuta watu wa Azimio. Na hiyo watu haku wameenda Azimio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Kushikwa Friday, kufungiwa account, kuhaku haras. Sasa hiyo watu wananitafuta wasema sisi tulikuwa tumetishwa, turudishe nyumbani. Mimi nimesema, nimeita hawa ya Mlima nimesema I want to bring everybody on board behind President William Ruto. Wameweka headline, labda iko shida. Kwa nini DP anaunganisha watu ya Mount Kenya? What problem can there be when we are trying to say the 13% to let na ile 87 ikuwe 100 kwa 100? Iko shida gani? And you see, these people have a problem. When the people of Western met the other time, wakasema nataka ungane, hakuna headline waliandika. Lakini wakisikia mimi nataka kuunganisha Mlima Kenya behind William Ruto, ni balaa. And you see what is happening is that these Azimio characters and the press, they are blaming me ati wamekatazwa kuja kwa handshake. Sasa mimi, nyinyi mnataka hiyo handshake? Mimi ni mtu ya kuchukua amri kwa raia. Sasa sasa rais akienda huko Nyanza, kazi yao tu ni fitina. Huyu deputy president hataki tukuje. Mimi nataka wakuje, lakini si wakuje kuchukua nafasi ya watu yangu ya Rift Valley na ya Mlima. I have no problem. Let them come. Kama wameamua kusupport rais, they are welcome. But the way the governor has said, the president and I are not foolish. And we are buddies, we are great friends. Even if we are speaking separately, we are saying the same thing. Tunasema kitu kimoja. Nasema, wewe rais enda msituni. Utafute huko ile watu walipotea mizio ile yote unaweza lete, chukua, tafuta na ukaunganisha Kenya, na kwa sababu hao wanalipa kodi uwafanyie kazi. Lakini ngome lako la Mount Kenya na Rift Valley ikuwa inachungwa. Unajua mimi nasema acha mimi nitegemee ile iko kwa mko. Si ile iko msituni rais atafute. Mimi wacha nichunge ile iko nyumba. Mnataka nichunge ya nyumbani? Sasa rais ako huko Kisumu wapi? Anatembea. Sasa kama ningekuwa na yeye nani angekuja kuchunga nyinyi? Mnataka tuache kuchunga nyumbani? So mimi niko Mlima, Rift Valley Mlima. Wananiingilia, huyu ni naibu rais wa Kenya, mbona anaenda Rift Valley, anaenda Mlima, anaenda Rift Valley.
For the time being nitakaa hapo. Wacha rais azunguke, aende Kisumu, aende Kisii, aende Kakamega, aende kila pahali, ili atapata aniletee niongeze na ile yetu. And let me say, wananikashifu mimi ya kwamba ninakumbusha rais ya kwamba hata tukipeana kazi tukumbuke zaidi wale walisimama na sisi, because kila mtu sasa anakimbia kwa rais kwa sababu ni rais. Siku alikuwa pale akiwa na shida mingi, hiyo watu walikuwa na yeye. Sasa wote wamefika. Ile bidii wako nayo ya kuingia kwa serikali na kuuliza maneno, kama hiyo bidii wangetuwekea kwa kura tungeshinda na kula milioni 10. But we are saying they are welcome because the president is president of the whole country. But in that government lazima kuwe na wakili ya kutetea ile watu walipigia William kura. Wale walimpigia, wale walimpenda, wale walimuamini. Na mimi siongei mambo ya maendeleo. Maendeleo ipeanwa kila pahali Kenya. Lakini niulize, ile kiti ya kumsaidia rais, ile natakikana mtu muaminifu, anamuelewa, anampenda, unaweza patia mtu hujui? Sasa nyinyi hapa Nandi, huyu Felix Koske, si mtoto wenu? Amepata kazi pale ya maana, tuko naye pale, tunamsaidia rais. Rais akitaka kutangaza kitu ndio ataweka sahihi. Hiyo lazima kuwe ni mtu muaminifu 100%, ambaye tunajua hata tukilala hawezi enda nyuma ya rais. Sasa hii kitu mnataka kuniambia ati nipatie watu walikuja juzi? Hiyo watu walikuja juzi, wangoja tutaamini hao kura ikipigwa na ikihesabiwa. After the next election ni sawa. But for now, there are certain positions ambaye itakuwa ni ya wale watu walimuamini William Ruto, walikubaliana na mipango yake ya kubadilisha Kenya, walimpigia kura na walionyesha mapenzi kwake. Those positions I continue to insist. Na mimi nasema pia, nafasi ya kazi ikipatikana, kwanza tuangalie wale ambaye tunaamini na walitupenda na tulikuwa natembea nao pamoja. Na nyinyi watu ya Nandi mko hapo ndani. That is my position. That is why these Azimio people have a problem with me, together with the press. They have a problem with me because of insisting. You know, kwetu wanasema ukiumwa na nyoka nyeusi, hata ukiona kamba unafanya nini? Unajua sisi tulipiga kura 2017. Tukakuja tukatengwa nje. Wale hawakutupigia kura wakaingia kwa serikali wakafanywa kila kitu. Sasa lazima mimi nikiwa pale ndio mtu ya kuangalia hiyo isikuje kufanyika hata siku moja. That is my work. Na mimi nafanya kazi yangu. So hata mkinikashifu, hata mkiandika headline, I don't have a problem. And that matter ya kusema watu walipiga kura waangaliwe is biblical. Bishop is biblical. And what I am saying and what I am asking is within the Bible. Kiangalia Biblia, Wagalatia 6 mstari wa 10. Kwa hivyo basi, kadili tunavyopata nafasi, tuwatendee mema watu wote, lakini hasa sana wale ya ima. Ni Biblia, sio mimi. Sio mimi. It is not me. It's in the Bible. It is in the Bible. And I want to tell these people, I want to look at you straight in the face. Please don't waste your time. There will be no division in this government. President William Ruto and I talk the same language. We consult, we agree, and we move on. And the president is taking us to the right place.